الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومولانا محمد رسول الله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من أن أكون من أهل النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة شابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون.
فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة فإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون. صدق الله العظيم وبلغ رسولنا نبي الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا وبريكنا من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. لا زال حديثنا يأخذ طريقه عن وصف بل أوصاف بني إسرائيل. hawa ni watu ambao bado wanaelezwa katika sura hii, suratul Baqara. Na waislamu walikuwa na tamaa kubwa sana, masahaba pamoja na ansar na muhajirin walikuwa na tamaa kubwa kwamba hawa watu wataslimu siku moja wanamfuata mtume Muhammad, na walikuwa nawapenda sana kwa sababu wao wanaonekana wako karibu zaidi na Uislamu, kwa sababu imani yao, kwa sababu ya vitendo vyao. Sasa aya zinazokuja mwisho hapo tutakuja kuonyeshwa namna ya Waislamu walivyokuwa na tamaa nao. Sasa ile tamaa iliondoka baada ya kusimuliwa hayo. Kuanzia mwanzo huko mmeonyeshwa bahari imepasuka, wengine walokufa wakafufuliwa, mkasikia mpaka Mungu anaongea na Nabii Musa, mkenda mpaka mkaonyeshwa namna gani Mwenyezi Mungu anaweza kulinyanyua jabali akalirudisha, mkapewa kitabu cha Taurat, mkapewa manna na salwa. Yani hayo yote, alafu watizameni hawa mnatamaa kwamba wanaweza kuingia katika dini yenu. Kwa hiyo leo tumeingia katika aya takriban 61 na mbili. Tutaanzia hapo, innal ladhina amanu wal ladhina haju. Alafu tutakuja tutateremka, tutazipitia kisa cha Baqara kiraman, kwa sababu mnakijua tumeshakizungumza, lakini tutapita kiraman. Lakini aya hizi za mwanzo zinawazungumzia watu waliokuwa na imani kabla ya bwana mtume Muhammad. Innal ladhina amanu, hakika wale walioamini katika nyuma zilizopita, watu waliokuwa na imani ya mitume wao waliopita wakawaamini mitume wao. Walladhina hadu, na watu waliokuwa katika dini ya Mayahudi. Wanasara, na watu waliokuwa katika dini ya Wanasara. Hadu ni Mayahudi, Wanasara ni Makristo. Wasabiina, na watu wenye kuabudu nyota. Makundi hayo yote, man amana billahi wal yawmil akhir, yeyote atakayekuwa na imani sahihi ya kumwamini Mwenyezi Mungu na mitume wake na siku ya mwisho, falahum ajruhum inda rabbihim, basi wahakikishe kwamba ujira wao wataupata mbele ya Mola wao. Wala khawfun alaihim, wala hawatokuwa na hofu, wala hum yahzanun, wala hawatohuzunika. Innal ladhina amanu, hakika walioamini. Walioamini akina nani hao? Ndio nazungumziwa walioamini kabla ya mtume Muhammad, alafu wakaja wakamkuta mtume Muhammad nao pia wakamuamini. Kwa hiyo ukimwamini mtume Muhammad wakati wake, tayari wewe umeshaingia katika Uislamu. Sasa Mayahudi walikuwa wanajua ujaji wake,
lakini hawakufuata hilo. Sasa wanaozungumziwa hapo ni Mayahudi waliopita kabla ya hawa Mayahudi walikuwepo katika zama za Muhammad, waliomdiriki Muhammad lakini hawakusilimu. Lakini wenzao waliopita kama walikuwa wema katika imani zao, manake wapo wema, sio Mayahudi wote walikuwa wabaya. Sasa wale waliomwamini Mungu na siku ya mwisho katika Mayahudi, na wale waliomwamini Mungu na siku ya mwisho katika Manasara, na wale waliomwamini Mungu katika Sabiin. Sabiina wa Sabai ni watu gani hao? Kuna tafsiri nyingi katika hao watu. Baadhi ya ulama wanasema Sabiina ni watu wenye kuabudu nyota. Wengine wanasema la, ni watu katika Majusi walikuwa wakiabudia moto. Wengine wanasema la, ni watu ambao walikuwa wakisema la ilaha illa Allah na wakidhani kwamba wanamfuata Nabii Nuh. Wengine wanasema la, ni kundi la watu ambao hawa imani yao wanaamini kwamba hizi nyota zina athari fulani, kwamba ndio mpaka leo tunasikia leo acha ninunue gazeti nitizame nyota yangu. Sasa kulikuwa na watu zamani wakiamini kwamba athari zinatokana na hizi nyota, ndio watu wanaitwa Asabi Wasabai. Wengine wakasema la, Wasabai ni watu ambao wamo tu, wameacha dini ya hao ilokuwa ni dini ambayo imetangazwa katika zama zao, wao wakazua mambo mengine ambayo wala hayamo katika wakati wa dini. Ala kulli hal, riwaya zinazoonyesha hapo Wasabiuna ni wale wenye kuabudu nyota au kuabudu malaika, na malaika pia wameabudiwa. Sasa hawa watu kama wataacha imani zao batil, wakamwamini Mwenyezi Mungu na wakatenda matendo mema. Kigezo cha kupelekwa mtu peponi ni kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na kutenda amali njema, na kile ambacho ameambiwa akiamini wakati ule, kama kipo ni kitabu cha wakati ule akiamini, kama ni mtume yupo wakati ule amwamini, ndio imani yenyewe. Fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawatakuwa na hofu hao wala hawatohuzunika. Nini maana ya kuwa na hofu na kuhuzunika? Mtu anapokuwa nakufa huwa kuna mambo mawili yanamwandama, hofu na huzuni. Hofu kwa kule anakokwenda, hajui atapokewa vipi. Huzuni kwa wale anaowaacha. Mara nyingine ni baba, yeye ndo mchumaji, yeye ndo mtafutaji. Sasa anakufa, anaacha vitoto vingine hata miezi 3 havijafika. Huzuni kubwa, huyu atalelewa na nani? Nani atamtizama mpaka akue? Anaondoka, lakini anaacha timu yuko ya watu walikuwa wanamtegemea, wake na wasiokuwa wake. Sasa huzuni lazima pale itatanda. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia mtu mwenye imani, na hii imezungumzwa katika aulia Allah. Mwenyezi Mungu anasema katika aya nyingine, wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho, sema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu. Naona neno hili limetumika. Wale waliosema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu wa haki, kisha wakawa na msimamo katika jambo hilo, wasingeuke, siku ya kufa kwao wanateremkiwa na malaika. Wale malaika wanawaambia msiogope wala msihuzunike. Ndio lile la khawfun alayhi wala hum yahzanun. Hili neno lina siri kubwa, lina maana kubwa. Kwa mimi na wewe tukiwa na imani sahihi na tukisema Mola wetu ni Allah na tukamwabudu na tukafanyia kazi jambo hilo, siku ya kufa malaika akija kutoa roho yako huwa anakuambia maneno haya, tatanazzalu alaihimul malaika. Hawa ni wale wenye kutoa roho. Wanawaambiaje? alla takhafu wala tahzanu. Kwanza wanakuambia usiogope, la takhafu lima tuqbilu ilaiha, usiogope kwa kule unakokwenda, wala tahzan lima tatrukuhu khalfak, wala usihuzunike kwa unachokiacha nyuma yako. Kama ni watoto unawaacha, unaacha mali zako, unaacha mke wako, unaacha maisha yako ambayo hujui msimamizi wake nani, usiogope. Ndio Allah akasemaje, waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa khafu alayhim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Tazama tuliposoma kisa cha Nabii Musa,
Kuna watoto mayatima tu wamewekewa hazina chini ya ukuta, ukuta unaanguka. Ili usianguke, Mungu alimtuma Musa, nabiyun karimun bal kalimullah, na nabii mwingine Khidr, kasimamieni kazi hii, nyinyi ndio mtakaojenga ukuta huu. Anatumwa mtume, anapewa kazi ya kujenga ukuta, kwa sababu mali ya mayatima ambao wakana abuhuma salihan, baba yao alikuwa mwema. Kwa hiyo wema wa baba yao Mwenyezi Mungu hajaupoteza. Tena mufassirini wanasema bali alikuwa baba wa 7, wala hakuwa yule mwingine wa kwanza. Lakini wametumwa kuonyesha kwamba Mungu anatawala maisha ya watu wako hata ukiondoka duniani, wewe ulosema Mungu wangu ni Allah. Ndio maana unaambiwa usifanyeje, usiogope. Kwa sababu muumini haogopi. Muumini haogopi wala hana sababu ya kuogopa. Kwa hiyo usije ukaogopa kifo. Mwenye kuogopa kifo ni yule ambaye hana kitu alichokitanguliza. Abu Hazim aliulizwa siku moja alipoingia mtawala pale Madina. Mtawala alitizama katika mashekhe akauliza, hal min wa'idhin yudhakiruna, yupo shekhe atatupa kidogo mawaidha tukumbushe? Manake innal quluba la tasda kama yasda'u alhadid, nyoyo zinashika kutu kama chuma. Kwa hiyo tunataka mtu kidogo azisugue nyoyo zetu zitoke kutu. Yupo? Watu wakamwambia ndio yupo shekhe. Anaitwa nani? Abu Hazim. Mbona hajaja kunipokea? Kamwiteni, mwambie amiri anakuita. Akaenda akaitwa. Alipokuja akaulizwa, amiri anamuuliza, lima hadha aljafa, lima hadha aljafa. Anamuuliza kwa mshangao, mbona umenikata pande? Mimi ni kiongozi amir, nimekuja Madina, mji wa bwana mtume. Maana Bani Umayya capital city yao ilikuwa wapi? Damascus. Ndo utawala wa Bani Umayya, base kubwa ilikuwa pale. So huyu ni mmoja katika watawala wa Bani Umayya. Kwa hiyo alikuwa akija haji Makkah, mara anakwenda Madina. Kanambia, lima hadha aljafa, mbona umenikata pande? Sheikh akamwambia, anta lam ta'rifni qabla dhalika wa lam a'rifka qabla hadha, famin aina ya'ti aljafa. Wenye kukatana mapande ni wale wenye kujuana. Mimi na wewe hatujajuana, tutakalaje vipi mapande? Vipi tukatane mapande? Maana kama tulijuana zamani alafu baadaye tukapoteana, umenitupa. Lakini wala hatujawahi kuonana, umenitupa kwa kweli, ndio mwanzo tunaonana. Sasa kukukata pande inakuwaje wakati leo ndio tunaonana? Uso wangu nakuona. Anamwambia amiri wake. Amiri akamwambia ni kweli. Akamwambia tupe kidogo wao, na maswali nataka nikuulize. Akamwambia salma badala. Uliza Sheikh, uliza amiri, uliza. Amiri katika maswali aliuliza limadha nakrahu almaut, hivi kwa nini sisi tunaogopa kifo wanadamu? Kwa nini tunaogopa kufa? Sheikh akajibu akasema, liannakum ammartumud dunya wa kharrabtumul akhirah, kwa sababu mmeijenga dunia yenu, mmeiharibu akhira yenu. fakhashitum an takhruju min ad-dunya al-ma'mura ila al-akhirati al-makhruba. Kwa hiyo mnachukia msije mkaondoka katika dunia mlioitamba mkenda katika akhira mlioiharibu. Amiri akashangazwa na jibu hili. Ukiona unaogopa kwenda mahali, kwa sababu kule unakokwenda kuja kutengeza. Lakini kama umekuweka sawa, sema marhaban bi liqa'illah, kullu nafsin dha'iqatul maut. Mnasemaje sasa hivi? Mimi najiandaa tuna kifo, wakati wote Mungu akija kuchukua roho yangu. Lakini wallahi mtu nampa challenge katika sisi hapa, mimi mzungumzaji pamoja na nyinyi wasikilizaji, tunasema mimi bwana sasa hivi nasubiri kufa tu. Hatusemi hilo neno, tunaliogopa, tunaona kama tutakufa kweli. Lakini kuna watu ufika mahali kusema sasa hivi mimi nasubiri kifo tu kije kinichukue. Na kauli hii nilikuwa nikimsikia marehemu bibi yangu, Mungu amrehemu, alikuwa nikishtuka nikishangaa kusema mimi nasubiri kufa. Na kwa ile alikuwa kishakuwa mtu mzima, anafika wakati kumbe mtu akasema tu mimi sasa hivi nasubiri kufa tu. Kufa kitu kama ndo kitu chake cha pekee nacho kisubiri katika dunia hii. Basi Allah anasema siku ya kuondoka kwako
usihuzunike wala usiogope. Kuogopa ni kwa sababu akhira tumeharibu na dunia tumeipamba. Leo nyumba yako nzuri, mkaya, mapambo kila aina, villa, furniture za kutoka China au Dubai, wapi duniani huko, uache kila kitu uende ukalazwe kaburini? Basi unafikiria yote. Kama unashauriwa kwamba bado kidogo haijalipa nyumba hii, lakini subhanallah, kama mtu umetengeza akhira yako, wakati wote anasema ista'id lilmaut qabla nuzul almaut, unajiandaa na kifo. Basi Abu Hazim akalijibu, na hakika hilo ndilo lilokuwepo. Tunaogopa kufa kwa sababu hatujamini, hatujapanga huko future yetu akhira, na tunaogopa tusiondoke duniani kwa sababu tumeipamba. Ukiona mtu anatamani kufa, huwa pia dunia yake, manake maisha yake. Kuna watu wanasema nitakufa lini mimi, tabu hii, jue dhiki, mashida, misukosuko, madeni, na wengine wanajiua shortcut mpate kwenda zake akhera. Lakini japo mtu una kibanda chako kidogo tu, huna chochote, lakini afya, ule utamu wa dunia, mambo yake tu, ukubali kuondoka hata kama hakuna starehe yoyote ya maana, sababu kila mmoja ana hamu ya kuishi, mpaka wadudu. Basi Abu Hazim baada ya kuulizwa msururu wa maswali haya, mtawala akamuuliza swali moja, akamwambia Salma badalak, uliza, omba, unataka nini sasa nikupe? Akamwambia la tastati, huwezi kunipa ninachokitaka. Akamwambia bala, mimi ndo amirul mu'minin wa zama hizi, unachotaka nitakupa. Sal, omba, nataka nikufanya qadhi al-qudha, minister for justice, wewe utakuwa ndo makadhi wote wako chini yako. Ukitaka unikufanye amir katika imara fulani, ukitaka nikufanye shekhe wa mkoa, wewe ndo mufti, mimi ndo kiongozi. Sal. Kama swala hili anauliza mtawala, mfano raisi au waziri, anamuita shekhe mmoja, anamuuliza, hebu omba, unataka nini kwangu nikupe? Hebu fikiria mashekhe wataomba nini? Kama wanafanyiana fitna kwa sababu ya vyeo fulani, watafanya nini baada ya kupata fursa kama hii? Wanachukiana kwa sababu ya vitu vya kidunia vyenye kupita. Amekupa hiyo fursa, nakwambia sema unataka nini, bila shaka kusema nataka kadha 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 kadha, taomba zaidi ya jambo moja, kwa sababu ni fursa anaona amepata, golden chance. Lakini Abu Hazim anasema la tastati, huwezi kunipa ninachotaka. Nikamwambia bala, naweza. Nikamwambia as'aluka an tudkhilani aljanna, naomba uniingize peponi, watubaida baini wa baina an-nar, na uniepushe na moto. Nikamwambia la, hilo siwezi. Nikamwambia si nimekwambia uwezi. Nikamwambia omba ninaloliweza. Nikamwambia mimi nataka hilo, na kama uwezi niachie yule anayeweza kunifanyia hivyo, nitamuomba yeye. Akaondoka zake. Kisha acha mawaidha hapo. Hilo neno hilo tu ni mawaidha tosha kuonyesha hii dunia thamani yake ni ndogo sana. Sasa mawaidha anampa kiongozi ambaye viongozi wengi hutekwa na dunia. Sasa anapopata kuona kuna baadhi ya watu hata chembe ya dunia kumbe wao hawana haja nayo, ili bado inabakia darasa kwake. Kama ni dhalima atahesabu tena mara mbili, atarudia hesabu zake, kutazama kuna watu kama hivi wanaipuza dunia, mimi naipapia kiasi hiki. Kwa sababu mtu anapata mafunzo kutokana na yale yanayojibiwa na watu, na anaeleka, anapata mawaidha. Siku moja Hajjaj bin Yusuf ni mtawala mmoja alikuwa chinja, anaua kweli kweli. Alimuua mwanachuoni mkubwa anaitwa Sa'id ibn al-Musayyab. Ukisikia katika tafsiri za Qur'ani anatajwa sana. Basi huyu Hajjaj bin Yusuf siku moja alikutana na bwana mmoja njiani. Yule bwana akamuuliza, fulani, ata'rifu Hajjaj ibn Yusuf? Ata'rifu Hajjaj ibn Yusuf? Unamjua Hajjaj ibn Yusuf?
Hajjaj bin Yusuf anamuuliza yule jamaa alikutana naye njiani, yeye ndo mtawala wakati huo. Sasa amemkuta mtu tu barabarani, yule mtu maskini hamjui Hajjaj bin Yusuf, lakini alipoulizwa suala lile, sababu watu wana kiongozi watakuwa wanamjua, lakini wale watu wanamsikia sikia tu, wanasikia habari zake, wanasikia mambo yake, lakini mara nyingine hata kumuona sura hajamuona, lakini anamsikia redioni jina lake linatajwa. Sasa wakati huo hakuna television kwamba izikija habari anamuona, lakini anasikia tu Hajjaj bin Yusuf muuaji jabbar. Akamwambia ndio namjua Hajjaj bin Yusuf. Akamwambia hebu nieleze hali yake. Akasema hakuna jitu baya kama Hajjaj bin Yusuf, muuaji mkubwa, dhalimu mkubwa, anavishabihisha vichwa vya watu kama machungwa. Hajjaj bin Yusuf akamwambia mimi ndo Hajjaj bin Yusuf mwenyewe. Yule bwana pale pale akamuuliza Hajjaj, na mimi unanijua? Akamwambia mimi sikujui. Akamwambia mimi ndo mwendazimu fulani. Pale pale akajibadilisha, kwamba yeye ni mwenda wazimu, siku zinampanda siku zinashuka. Kwa hiyo leo siku za kupanda kidogo, ndo amejibu vibaya vibaya. Basi Hajjaj alimsamehe kwa ule uhodari wake tu wa kuchange mada hapo kwa sasa unapata ibra. Hajjaj alijifunza pale, alijifunza kwa huyo mtu. Anamwambia unamjua Hajjaj? Nikamwambia basi mjui. Kama ndo mimi. Nikamwambia na wewe unanijua mimi? Sikujui. Nikamwambia mimi ndo mwendazimu wa bani fulani, unajua watu fulani, basi wana mwendazimu wao ndo mimi. Siku kichwa kidogo kinakwenda vibaya, siku nyingine inakuwa vizuri. Sasa leo bahati mbaya ndo siku ya kuharibikiwa. Basi ibra huwa zinapatikana hata kwa watu wadogo kabisa. Basi akaondoka Abu Hazim, lakini akaacha message kwa mtawala kwamba hii dunia ni hakira. Dunia, mtume anasema lau kanat ad-dunya tazinu 'inda Allah janaha ba'udha ma saqa minha kafiran sharbata ma. Ingekuwa ina thamani ya ubawa wa mbu, basi Mungu asingempa kafiri hata tone la maji. Yani dunia na ubawa wa mbu, kwa Mwenyezi Mungu ubawa wa mbu una thamani kubwa sana. Sisi tunapigania tuipate biajaliha wa akthariha wa a'dhamiha. Innal ladhina amanu, hakika walomwamini Mwenyezi Mungu, walladhina hadu yani ni wale waloingia katika Uyahudi. Ndio maana Nabii Musa alisema inna hudna, ndio akaitwa Yahudi. Hadu wamekuwa Mayahudi. Wanasara na manasara, na hao wameitwa manasara, yani wafuasi wa Nabii Musa Mayahudi, wafuasi wa Nabii Isa manasara, ambao leo tunawaita Wakristo. Wameitwa hivyo kutokana na kijiji kikiitwa Nasira. Hiki kijiji ndo alishuka pale Nabii Musa na mama yake Maryam. An-Nasira ndo kaitwa An-Nasara, imetokana na mji ule pale. Wasabiina, na wenye kuabudu malaika au kuabudu nyota. Man aman, miongoni mwa hao atakayemwamini Mwenyezi Mungu akawa na imani, na imani taban kuamini Mungu na mitume wake, wa amila saliha, kisha sibakie pale pale tu akawa na imani, lakini amini siku ya mwisho. Man amana billahi wal yawmil akhir, kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Wa amila salihan, na akafanya matendo mema. Fala khawfun alaihim, hao hawatakuwa na hofu juu yao. Wala hum yahzanun, wala hawatahuzunika. Tumesema maana ya kuwa na hofu ni vitu hivyo viwili kuhusu maisha yote anayoyaacha na yale anayoyakabili. Ugeni utakuwaje huko unakokwenda kaburini? Ndio mshairi kasema laisa algharibu ghariba ash-shami wal yamani innal ghariba gharibu al-lahdi wal kafani. Si mgeni yule mwenye kwenda Syria na Yemen, sio mgeni. Si mgeni yule mwenye kwenda Pemba, si mgeni mwenye kwenda Dar es Salaam au Mwanza. Mgeni ni yule mwenye kwenda chini ya ardhi, huko ndo ugeni.
Sababu huku kote duniani tutakwenda kukutana na wewe, watu kama wewe, ndugu kama wewe, wana masikio, wana macho mawili, yani ni watu bani jinsia yako. Lakini je, huko unafikiria maisha? Hebu imagine maisha ya chini ya ardhi, ya barzakh. Nani anaweza akatupa habari? Basi huo ndo ugeni. Sasa ukitaka kuogopa, yafikirie maisha hayo. Pale Mwanakwerekwe tunapokwenda kuzika, tukaona watu tushawaekea ubao, tukafukia, alafu tukaondoka. Mfikirie yule mtu maisha yake vipi kule anapoishi. Ndio maana mshairi kusema, wallahi law aasha alfata fi dahrihi alfan min al'awami malika amrihi. Kama mtu ataishi katika hii dunia miaka 1000, tena hiyo miaka 1000 ya neema, hakuna dhiki ndani yake, mutanaiman fiha bikulli nafisatin mutaladhidhan fiha binu'ma asri. Yani Mungu amempa kila kitabu, kila kizuri, kila cha maana amemiliki katika miaka 1000 hiyo. Anasema ma kana kullu dhalika bi an yafi bimabiti awwali laylatin fi qabrihi. Huwezi kukompea na miaka 1000 uloishi ya neema na kulala usiku mmoja tu katika kaburi. Ile utisho wake, haiba yake na uzito wake. Ndio maana Mtume anasisitiza, salu li akhikum at-tathbita wastaghfiru lah fa innahu al-ana yus'al. Muombeeni ndugu yenu, sasa hivi anaulizwa huko. Muombeeni msamaha na muombeeni Mungu amjalie apate kauli thabit. Ndio maana tunasema Allahumma thabbithu bil qawli thabit. Tunamuombea kwa sababu kuna kazi huko. Wanakuja malaika wawili, wanakuuliza man rabbuka, tu rabbi Allah, kama ni Muislamu, kama ni mtu mwema. Lakini ulimi sio wenye kujibu. Maana zamani sisi tulikuwa tukishangaa, tunaambiwa kaburini kuna malaika wawili, wanauliza nini? Man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka. Maswali matatu sahali, basi tunayachukua, tunayahifadhi. Sije nikienda huko nikaulizwa nikawa siyajui. Sisi mambo ya kitoto hatufahamu. Tunaona tukishayajua haya basi hata usisali, usifanye, wewe nenda tu, utakwenda kwa man rabbuka, rabbi Allah. Sasa ushastadi. Na hizo ndo fikra za baadhi ya watu. Lakini ma tatawuri zaman tunakuja tunaelewa kwamba inna alladhi sayujibu laysa hadha al-lisan alladhi ta'awwada ala al-kadhib. Atakayejibu sio huu ulimi ambao umezoea kuongopa. Sasa hivi ukitaka kusema uongo utasema tu, kwa sababu Mungu amekupa uwezo na kuwa hivi viungo vyote unaviamrisha vinakutii. Sasa hivi wewe ndo mfalme wa viungo. Twende disco unakwenda, twende msikitini anakupeleka, twende shamba unakwenda. Leo usiende hata kusali, kaa, vinakusikiliza. Lakini wakati ukiingia katika maisha mengine kule huna saitara, vitu vyote vinamsikiliza Mungu anavyotaka. Sasa vitakapozungumza sio wewe kwa utashi wako kwamba sasa hivi nataka kuwaongopea, au yakumbuke yale yote yalikuwa huko duniani, hakuna kitu. Pale kitakachozungumza ni amali zako njema. Sababu kisha ingia kaburini tu umeingia katika maisha mengine. Tukasema maisha ni hizi stage 5. Roho, kisha baadaye umekuja katika tumbo la mama, alafu umekuja katika dunia, alafu utaenda kaburini, alafu utafufuliwa siku ya kiyama. Hapo moja kwa moja binadamu ameumbwa kwa ajili ya kuishi milele. Binadamu ameumbwa kwa ajili ya kuishi milele. Lakini hizi habari za kuzaliwa, kufa, ni kuondoka katika hali kwenda katika hali nyingine. Tunahama kutoka katika stage tunakwenda katika stage nyingine. Lakini matokeo yake yote utaona bado tunaishi tu. Kwa hiyo life hapa tulipo, kifo haimaanishi kwamba ndio kuisha kila kitu. La, ni hayatun ukhra, ni maisha mengine yale. Allah anasemaje? Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Tumekuumbeni kutokana na hiyo dunia, na hiyo dunia mtarudi ndani yake, na baadaye tutakutoeni kwa ajili ya maisha ya baadaye. Kwa bado sisi natanakalu min marhala ila ukhra, tunatoka katika stage tunakwenda katika stage nyingine. Ndio maisha.
Kwa hiyo sisi tumeumbwa kwa ajili ya kuishi milele, na baada ya hapo tukishafufuliwa peponi insha Allah, na wengine motoni. Allahumma la taj'alna min. Bado mnaishi tu, la yamutun. Kule motoni hawafi, na peponi kule watu wanakaa katika neema karne baada ya karne. Zile stage ushazipitia zote. Kwa hiyo haya yote ni hapa tunaposomeshana umuhimu wake. Dunia si chochote. Waache wenye kudhulumu, waache wenye kuiba, waache wenye kufitinisha, waache wenye kuua watu, waone dunia ndio kitu cha mtu. Maana yuko tayari kumuua mtu kwa sababu ya dunia, yuko tayari kumfanyia mtu mambo makubwa kwa sababu ya dunia. Waache wafanye yote yale kwa sababu haina thamani. Wefikiria kesho akhira. Ndio maana Allah akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullah wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Mcheni Mwenyezi Mungu na angalieni nafsi yenu inatanguliza nini kwa ajili ya kesho. Kesho wapi? Kesho akhira. Msipeko attention yenu sana kwamba ni hapa duniani. Uwe macho zaidi na akhira yako, kwa sababu dunia inaondoka baada ya muda, lakini akhira itabakia milele na milele. Kwa nini wewe unapigania kitu ambacho kitaondoka baada ya muda mchache? Ima utakiacha wewe au kitakuacha, kwa sababu vyote vinaondoka. Dunia yenyewe itaondoka. Kwa nini unakuwa very much concerned na kitu ambacho kinaondoka baadaye? Na tunaambiwa al-akhiratu qad irtahalat muqbila. Akhira inatuita hivi, wa dunya qad irtahalat mudbira. Dunia inatufanyia hivi. Akhira nasema yani, akhira sema njoo, karibu, you are most welcome. Dunia inakuambia kwa heri kila wakati. Sasa sisi tunaishughulikia ile inayotuambia kwa heri, ndio tunakwenda kwake. Yule anatuambia karibu, tunaambia yeye kwa heri. Sasa hii mantiki yake hii lazima tujiulize, tunafanya nini? Kwa shabab, vijana, alhamdulillah sasa hivi tuna umri mzuri wa kufanya mambo. Wazee, umri huu wanasema sasa hivi ni extra time tu hizo. Angalia vizuri akhira yako umefanya nini. Usije ukaondoka katika dunia halafu ukajuta. Kule kaburini kuna majuto na Mwenyezi Mungu ameyasajili. Kuna mmoja aliniuliza swali zuri sana. Nasema ndani ya Qur'an kwa nini kuna mazungumzo mengine ambayo tunaambia yatakuja baadaye, mengine wanayasema watu, lakini maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala wameyasema Bani Israili. Vipi? Manake hii inaonyesha miujiza ya Mwenyezi Mungu kwamba Allah alitangulia ilmu yake kuyajua mambo yote haya kwamba yatatokea, kwamba katika karne fulani katika hiyo dunia nitamuumba mtume anaitwa Musa, nitampeleka, na kila kitu chake kimeorodheshwa katika ilmu Allah al-Qadim. Sasa hasa katika maisha ya barzakh tunasoma katika Qur'an kwamba Mwenyezi Mungu anasema watu wa kaburini pale watasema rabbirji'uni la'alli a'mal salihan fima tarakt. Sasa hili ni jambo kabla hata ya kufa Mwenyezi Mungu ashalizungumza kwamba watu watasema nirudisheni tena duniani ili nikafanye yale ambayo nimeyasahau, nirekebishe pale nilipoharibu. Sasa hii ulama wanaita ikhbarun bima sayakun. Mungu anahadithia mambo ambayo yatakuwa baadaye. Sasa hivi hayajawa, lakini baadaye yatatokea, na kweli yatatokea hayo. Allah, hii ndio ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kustadi kwako maneno haya matatu, majibu yake hapa mapema haifalishi kitu chochote. Hata uhifadhi we hata kwenye ndoto, ukiamshwa tu amka marabuka rabbi Allah, haifali kitu. Lazima ujue kwamba majibu yake ni amalu salih. Ndio kuna sahaba mmoja alikuwa hali yake ni ngumu sana, lakini siku moja alimuomba mtume nguo, kanzu. Baada ya kumuomba mtume kanzu, bwana mtume akaivua ile kanzu akamletea. Wenzake walimlaumu sana, unamwambia mtume akupe kanzu, pengine hana isipokuwa hiyo hiyo.
Alafu wewe unajua kama mtume hamnyimi mtu, pengine anaihitaji kanzu yake, vipi wewe? Akamwambia jamani, ma qabiltuhu illa liukaffana fihi ba'da mauti, ma sa'altuhu, nilichomuomba mtume sio kwamba nataka nivae tu, mimi nataka ile iwe ndo sanda yangu, mkifa munizike niwe sanda yangu ni nguo alonipa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu kafikiria akhira, kafikiria akhira, hajafikiria hapa duniani. Kana kwamba anataka kuwaambia wenzake kwamba hata nikiingia kaburini malaika wawili wakiniuliza man rabbuka, rabbi Allah, man nabiyuka, mtume wako nani, tambia hadha qamisu, kanipa kanzu yake. Angekuwa hanijui angenipa, ananijua, ndio maana amenipa. Mnaniuliza hivi, anatizama mbali. Masahaba walikuwa wajanja, wanajua vitu vya kutafuta thawabu. Kwa hiyo hii ni moja, mtu anafikiria akhera yake zaidi. Ndio utakuta hadithi hii watu walikuwa wanataka kutabaruku na kanzu na nguo za bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jawabu lake sio mdomo huu na ulimi huu wa kawaida, ni vitendo vyema. Tujitahidi kufanya vitendo vyema. Fala khawfun alaihim, hawana hofu juu yao, wala hum yahzanun, wala hawatuzuni. Naam, aina falahum ajruhum inda rabbihim jazakumullah khair, watakuwa na ujira wao mbele ya Mola wao, ujira wao wa imani zao. Mungu anapenda kukulipa, kwa sababu binadamu anapenda kulipwa. Mwanadamu anapenda alipwe kile kitu, nifanye kazi ya bure hataki. Na ndio maana Mungu akaleta watu duniani wamwabudu, alafu akamwambia malipo yenu ni pepo. Kwa hiyo falahum ajruhum inda rabbihim, hao watakaokuwa na imani hiyo katika Mayahudi na Manasara na Sabiina na Majusi, watakuwa labda watoke katika dini yao waingie wawe na imani sahihi. Falahum ajruhum inda rabbihim, watakuwa na ujira wao mbele ya Mola wao. Wala khawfun alaihim, wala hakuna hofu. Wala hum yahzanun, wala hawatakuwa na huzuni. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة. kumbuka watajie hao bani Israeli pale tulipochukua ahadi zenu mlizotoa, tukafunga kama mikataba baina yenu. Akhadhna mithaqakum, tukazichukua ahadi zenu, mmekubali kufanya hili na sisi tumeshazichukua ahadi. Akhadhna mithaqakum, tumezichukua, tukawa serious katika jambo hilo. Lakini nyinyi kama kawaida yenu, kazi yenu kuvunja ahadi. Wa idh akhadhna mithaqakum, kumbuka tulipozichukua ahadi zenu. Wa rafa'na, na tukanyanyua, fawqakum at-tura, juu yenu jabali. Jabal Tur ni lile jabali lilokuwa Mwenyezi Mungu anaongea na mtume wake Musa. Khudhu ma atainakum biquwwa, tukakuambieni chukueni tunachokupeni kwa nguvu, yani kwa bidii. Yani kitabu cha Taurati tulizungumza kwamba Nabii Musa alipotoka huko alikuja na Taurati, akawaambia Mungu amenituma nikupeni hizi ni sheria. Wakamwambia Musa, tusomee kwanza, hatuwezi kuamini kitu ambacho hatujakisikia. Kama zitatupendeza tutakubali, kama zinatubana kamwambie hatuzitaki, iqra alaina. Nabii Musa akasema chukueni, akasema la, chukueni, sema hatuchukui, chukueni, hatuchukui. Jabali likanyanyuka, mtachukua mchukui. Wakainama wanasujudu huko wanatizama hivi kwa jicho pande, ndio tumekubali. Ndio hapo sema wa idh akhadhna mithaqakum wa rafa'na, kumbuka tulipochukua ahadi yenu na tukanyanyua juu yenu, fawqakum at-tur, jabali tur ndio hiyo. Khudhu, tukaambia chukueni, ma atainakum, tulichokupeni, biquwwa,
kwa bidii. Nguvu maana yake ulichukue kwa azima, ile awareness iwepo, sio unachukua tu alafu unakuwa careless. Hapana, uwe una mazingatio. Ndio maana biquwa, kwa nguvu. Wadhkuru, tena musome na mudarisishane na mkumbuke. Yani mkisoma mnajua mnafanya nini, mnafuata maelekezo yake, na nyinyi kwa nyinyi mnasomeshana. Ndio wadhkuru, yani kumbukeni na msomeshane na mchukue amali katika hayo ambayo mnayasoma. Wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun, na mkumbuke yalokuwemo ndani yake ili mpate kuwa wacha Mungu. Hiyo tuliwaambia bani Israili. Thumma tawallaytum, lakini nyinyi kama kawaida yenu mkakengeuka. Tawallaytum maana yake mkageuka. Tawalla ni yule mtu aliyegeuka, kupa mgongo, ishara ya kwamba mkabadilika, mkavunja na ahadi. Min ba'di dhalika, baada ya hapo. Falaula fadlullahi alaykum, lau kama si fadhila za Mwenyezi Mungu juu yenu, wa rahmatuhu, na rehema zake, la kuntum minal khasirina, mungekuwa katika watu waliopata hasara daima. Yani makosa yenu mlioyatenda hayo, basi pia na huruma za Mungu zilikuwemo, na lau si fadhila zake na huruma zake, mpaka leo mngekuwa wengi wenu mko katika hasara daima. Mwenyezi Mungu anawaambia Mayahudi, falaula fadlullahi alaykum, lau si fadhila za Mwenyezi Mungu juu yenu, wa rahmatuhu, na rehema zake, la kuntum minal khasirin, mngekuwa katika watu waliopata hasara daima. Walaqad alimtum, na hakika mmekwisha kujua nyie Mayahudi. Walaqad alimtum alladhina atadaw minkum, mmekwisha kujua habari ya wale waliofanya uadui miongoni mwenu nyinyi Mayahudi. Kuna watu waliofanya uadui miongoni mwao. Fi sabti, katika siku ya Jumamosi, tulipowaambia itukuzeni siku ya Jumamosi na ni haramu msivue. Hawa walikuwa wavuvi katika kijiji cha Ila. Hichi kijiji kulikuwa kuna bahari pale. Hapa walipewa mtihani na Allah. Siku ya Jumamosi ambayo ni siku ya makatazo ya kufanya kazi, watu yaadhimishe kama vile sisi siku ya Ijumaa. Lakini Ijumaa sisi ni baadhi tu ya wakati, idha nudiya lis-salati min yawm al-jum'ah, wao siku nzima hii. Mwenyezi Mungu aliwaambia msivue. Nabii, hii pia ilikuwa ni habari katika Nabii Musa. Hao walikuwa wakati wa Nabii Musa. Ningesema kisa cha Nabii Musa ni kipana sana, na ukitaka kukusanya kuna mashaka makubwa, tabu kubwa. Kusanye uweke ukiunge, sababu kimetajwa huku, sio kama kisa cha Yusuf tulikuwa tunakwenda nacho. Na hii yote ni miongoni mwa balagha ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nawaambia hao, wakaambiwa siku ya Jumamosi msivue. Sasa ile siku ambayo wamekatazwa wasivue, ndio siku wanakuja masamaki, mitihani. Maana Mungu huwa anakupa mtihani kwa kile kitu ambacho wewe unakipenda. Alafu baadaye pale ndo nataka kuona unanipenda mimi au unampenda huyo mwanao, kama ni mtoto kama Nabii Ismail, maana mtoto wake ndo wa pekee. Alafu anaambia mchinje. Allah siku zote ala mtoto mpaka anaomba, Rabbi, Mola wangu, habli minas salihin, nipe katika watoto wema. Nabii Ismail anamwomba Mola wake, Rabbi habli minas salihin, nipe mtoto. Amefika hadi mpaka anamuomba Mungu ampe mtoto. Vipi? Mtoto amekuja. Baadaye amefika miaka 12, na hapa ndo baba anampenda mtoto wake kweli kweli. Alhamdulillah, tunaendelea. Mnanisikia? Na bahati nzuri alhamdulillah, na mimi nimehifadhi kidogo hapa. Ningekuwa natizama ingekuwa sasa hivi mletezee tochi hapa. Khair. Alisema kule Libya alikuwepo bwana mmoja anakwenda kutoa hutuba. Sasa unajua watu wa zamani walikuwa wakitumia kalamu zile za kama maji wino wake. Akaandika hutuba ya Ijumaa,
hotuba nzuri, akaiandika vizuri, akaiandika baadaye akaitia katika koti lake, yale majoho yale ya Kimisri yale, na ukundani ndo kuna mifuko, akatia kule kwenye mfuko wake. Sasa kutoka kwao mpaka msikitini, ile harakati, joto, majasho, akifika juu ya mimbari ile karatasi yote imeroa, hakusomeki alifu wala be. Akitizama khutba na tikisa kichwa, anasema leo hakuna khutba. Nini atafanya? Ikabidi ashuki amnong'oneze mwenye, bwana khutba leo imenishinda kwa sababu ndio yeye andika yote imevurujika. Akanyanyuka mmoja akasave jahazi, watu wasije wakakosa salatul Jumaa. Hili ni kisa maarufu, kimetokea. Ndio maana zamani walikuwa wanatuambia msije mkategemea karatasi, mara nyingine inaweza ikapeperuka, msishike tena, kila pointi zake zote ulizoziandika hazipo tena. Walikuwa walimu wetu wanatu encourage katika swala hilo sana, kwa sababu inaweza tokea tatizo ikawa karatasi ile unayo tena. Kama khatibu mmoja alipanda siku moja katika mimbar. Sasa kitabu kile cha zamani, unajua wazee wetu wakitumia vitabu vya Ibn Nabata, khutba zile kila mwezi wa Safar kuna khutba hii, mwezi wa mfungo 6 kuna khutba hii, mwezi wa Rabiul Thani kuna khutba hii, mwezi wa Ramadhani zimeshapangwa tayari. Yeye anakuja tu anakamata kitabu anasoma alhamdulillah. Basi siku hiyo khutba ile, kile kitabu kishakatika karatasi hizi zinachanika zenyewe. So iko juu ya mimbar, karatasi moja ikaruka feni. Sasa ile watu, ile khutba ndo boring, manake mpaka watu wanakuwa wanalala hivi. Sasa msikitini watu wamelala, hawana taarifa kwamba karatasi ya imamu wao imepeperuka. Sasa imamu, makhatibu wengine wanakamata bakora ile. Sasa akamtizama chini muadhini wake pia kalala, akamgusa na bakora, amka karatasi yangu. Sasa muadhini aliposhtuka hiyo usingizini, akasimama akakimsala, hata wakati wa sala hujafika. Msizoee sana kukamata karatasi mtakapokuwa walimu, lakini ni vizuri pia kwa yule ambaye anahisi ndo mazoea yake. Yote yana manufaa yake na yana madhara yake. walaqad alimtumul ladhina atadaw minkum fi as-sabt, na hakika mmejua kwa wale waliopita kabla yenu nyinyi, waliofanya uadui katika siku ya Jumamosi. Walifanya uadui gani? Walipoambiwa msivue katika siku ya Jumamosi, na wakapata habari kwamba wale samaki ndio siku yao ya kuja, ikabidi watu wanakwenda kuweka nyavu alafu wanaondoka. Kifika Ijumaa usiku wanaenda kuweka nyavu, wanawatega kabisa, alafu wao wanaendaza, hawapiti mpaka siku ya Jumapili, wanaenda kuchukua nyavu zao. Wakiuliza sema hatukwenda Jumamosi, tumekwenda Jumapili. Ujanja. Wengine wakawa wakachimba kama channel katika maji leo, kaunganisha na mto. Sasa wale masamaki wakubwa hitan wanaita, maana katika suratul A'raf nasema wasalhum, waelezee kuhusu ahli alqarya, itatihim hisanuhum yawma sabtihim wa yawma la yasbituna la tatihim hitanuhum fi sabtihim shur'a, yawma sabtihim, katika siku ya Jumamosi wanakuja kwa wingi, wa yawma la yasbituna la tatihim, siku ambayo si ya Jumamosi wala hawaji, ile siku walokatazwa wasivue ndo samaki. Sasa wakawa wanachimba mashimo, wale samaki wakija inakuwa wanaingia katika hii mitaro huku, wanaingia huku kulikokuwa na maji machache. Sasa wanashindwa kurudi kule kwa sababu maji madogo hawezi kunini, na ni samaki mikubwa. Kwa hiyo siku ile ya Jumamosi wao wanafungua ule mtaro, wanauacha wazi, samaki wanakuja. Hata wakija huku, hata wakiwaachia hawezi tena kurudi kule. Ndio hivyo, wengine wakiweka nyavu, wengine wakichimba mashimo. Halafu sasa ikawa mitaani watu wanasikia harufu ya samaki. Kila mmoja anauliza, mbona hao kuna samaki wanapika, wanapataje? Wakawa wanahadithiana, bwana
sisi hatuendi, lakini tunaika nyavu zetu. Kwa hiyo wakija wale tunakamata. Kwa hiyo walipofanya hivyo kwa ujanja, Mwenyezi Mungu akawapa laana. Laana gani aliwapa? Aliwageuza wote wakawa manyani, wote wakawa manyani. Ndio maana Mtume alisimama katika Bani Quraidha akasemaje, ya ikhwana alqirada wa ya ikhwana alkhanazir wa ya abadata at-taghut, ndugu zake kima na manyani, enyi ndugu zake nguruwe, enyi wenye kuabudu mashetani. Sababu waligeuzwa. Masakh ni Mungu kumgeuza mtu katika umbo lisilokuwa lake. Kwa hiyo wapo waliofanywa kima na nyani, wapo waliofanywa nguruwe. Hao Mayahudi ndio kima tunawajua, hao wanarukaruka kwenye miti. Wale walikuwa wavuvi, walikuwa hawakuheshimu siku ya Jumamosi, wakashabihishwa, wakatolewa lili fesi zao. Ndio Allah anasema walaqad alimtumul ladhina atadaw minkum fi sabt, na hilo wanalijua la wale waliofanya uadui katika siku ya Jumamosi wakachupa mipaka. I'tada maana yake ni kuchupa mpaka, ndio uadui wenyewe, kuchupa mpaka katika sheria ya Mungu ulokatazwa ukawa unalifanya. Fakulna lahum, tukawaambia hao watu waliofanya hivyo, kunu qiradatan, kuweni manyani, khasiin, tena waliodhalilika. Kunu qiradatan khasiin, kuweni manyani au kima waliodhalilika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa kauli hiyo tu, na hapo hapo wakabadilika, ikawa wanakwenda mpaka majumbani. Wale waliobadilishwa sura wanakwenda wanawaambia na wenzao, si tulikuambieni msende kuvua Jumamosi, hamkutusikia? Wanaitikia kwa vichwa namna hii, wanatikisa vichwa, ni kweli mlituambia. Hawasemi, lakini wameshabadilishwa sura zao. Fakulna lahum kunu qiradatan, tukawaambia kuweni manyani, khasiin, yani waliodhalilika. Khasiin, waliodhalilika. Wa idh qala Musa liqaumi, kumbuka Musa alipowaambia kaumi zake, na faja'alnaha, tukajalia hicho kijiji. Wanasema ulama wa tafsir dhamiri ya ha, faja'alnaha, tukakijalia hicho kijiji, yani qarya hiyo, he inarudi kwa qarya. Wengine wanasema la, faja'alnaha, tukawajalia hao masamaki. Lakini ala kulli hal ulama wa tafsiri wengi wasema hiyo ha inarudi katika hicho kijiji. Faja'alnaha, tukakijalia kijiji hicho nakalan, yani ni adhabu na mafunzo, bima baina yadaiha, kwa wale waliokuwa wanaishi pale, waliokuwa mbele yao, wama khalfaha, na watu watakaokuja nyuma yao, wa mau'idhatan, na pia tukajalia hayo ni mawaidha maalum lilmuttaqin, kwa wamchao Mwenyezi Mungu. Kwa tendo lolote linalotokea huwa ni mafunzo kwa wengine. Ndio anasema faja'alnaha nakalan. Nakala maana yake ni jambo ambalo likifanywa watu wengine wanapata mazingatio, ndio maana ya nakala. Kwa kitu chochote kitakachokuwa kikifanyika au kikifanywa au kikisemwa, inakuja kuwa fundisho la mtu mwingine, ndio Waarabu ni nakala. Kwa hiyo faja'alnaha nakala, tukajalia hayo ni mafunzo, ni adhabu ambayo ilikuwa ni funzo kwa waliokuwa nao wakati huo. Baina yadaiha ni wale watu waliowazunguka na walio mbele yao, wama khalfaha, na waliokuwa nyuma yao, wa mau'idhatan, tukajalia ni mawaidha. Mawaidha ni maana yake ni maneno ambayo ndani yake unakumbushwa hasira za Mungu na mapenzi yake na ukubwa wake, ndio maana ya mawaidha. Mau'idhatan, ndio maana leo kumetolewa mawaidha, yani mtu akitoa mawaidha anazungumza mambo ya Mungu, kukhofisha, kutaja neema, kutaja mambo ya khair. Mau'idhatan lilmuttaqina, kwa watu wamchao Mwenyezi Mungu. Wa idh qala Musa, kumbuka aliposema Musa liqaumihi, kuambia kaumi zake, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yaamurukum, anakuamrisheni, an tadhbahu baqara, mumchinje ng'ombe yeyote, yani baqaratan kwa nakira bila alif na lam, maana yake ng'ombe yeyote. Unajua lugha ya Kiarabu ukisema alwalad na ukisema waladun ni vitu viwili tofauti.
alwalad, mtoto huyu hapa. Ndio maana ya alwalad. Alwalad, mtoto huyu hapa. Hiyo kusema waladun, mtoto yoyote. Mshaona tofauti yake? Mnafahamu au bado? Alwaladu, mtoto huyu hapa. Maana huyo mtoto ndo ushajua ni nani, ni mtu maarufu. Mtoto huyu hapa. Ukisema alwalad, mtoto. Unaposema kaja mtoto huyu hapa, jaa alwalad, kaja mtoto huyu hapa. Na ukisema jaa waladun, kaja mtoto yoyote, tusi hata hukuainisha ni mtoto gani. Inawezekana kaja mtoto yoyote. Lakini ukisema alwalad, maana yake ule mtoto ushamu identify ni nani. Lakini ukisema waladun ni nakira asiyejulikana nini. Kwa hiyo hizi ni vitu muhimu katika kujua lugha. Ndio maana tunasema baqara, maana yake mchinjeni ng'ombe yoyote. Unasema inna Allaha ya'murukum an tadhbahu al-baqara. Ingekuwa labda ashawapa ni ng'ombe aina gani maarufu. Naam, lakini baqara yoyote mchinjeni. Qalu, wale wakasema atatakhidhuna huzwa. Hiki kisa ni habari ya kupendeza. So mwanzo wa kisa aya zake ziko mbele huko, wa idh qataltum nafsan fadara'tum fiha. Hapo ndo mwanzo wa kisa. Lakini tizame aya zenyewe ziko mwisho. Sasa kuna system ya muqaddam na muakhar katika Qur'an. Allah ana njia zake mwenyewe za kuleta story na zinapendeza. Unajua maana yake nini kuleta story hiyo? Yani alitaka wewe uanze kufanya research. Mbona hao wameambiwa chinje ng'ombe kwa nini? Kabla hata hujajua sababu. Uitafute wewe sababu gani? Na hii inampa mtu tashwiki. Ule utamu wa kutafuta lazima nijue sababu. Kwa nini wakaambiwa chinje ng'ombe hao? Lakini ilikuwa mafrudha anze isije idh qala Musa liqaumi inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara. Ilikuwa ije wa idh qataltum nafsan fadara'tum fiha wallahu mukhrijun ma kuntum taktumun. Alafu ndo ije wa idh qala Musa liqaumihi inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara. Hii ni system maalum ya ufasaha wa Allah na tashwiq na balagha ya hali ya juu katika mazungumzo ya Qur'an. Akasema Musa kuambia watu wake chinjeni ng'ombe. Qalu, wakasema atatakhidhuna huzwa, unatufanyia istihzai, unacheza shere. Sisi tunataka tujue nani kaua, unatuambia tuchinje, kwani kuna karamu hapa? Ndio maana yake unataka kama kumfanyia istihzai. Qala, akasema a'udhu billahi an akuna minal jahilin, na muogopa Mwenyezi Mungu nisije miongoni wa wajinga. Na kwa nini wameambiwa wachinje ng'ombe wasiambiwa chinjeni bata au kuku? Sababu ndani kuna hikma. Ng'ombe walimwabudu hao watu. Ng'ombe walimfanya Mungu wao. Sasa Mungu anataka kuwaonyesha kwamba huyu ng'ombe ana athari yoyote, ana manufaa yoyote. Kama nyinyi mlimfanya Mungu, atizameni anachinjwa wala hawezi kujitetea. Sasa ndani yake kuna mafunzo. Ndio maana haikusema tuchinjeni kondoo, chinjeni ng'ombe, kwa sababu Mungu anajua waliabudu hawa kigombe, japokuwa si ng'ombe wa hakika ikiwa walomtengeza. Nasema hadha ilahukum wa ilahu Musa fanas. Sasa yule ng'ombe wanataka kuonyeshwa mafunzo, mchinjeni hebu. Qalu, wakasema atatakhidhuna huzwa, unatufanyia istihzai. Qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin, najilinda kwa Allah nisije nikawa miongoni mwa watu wajinga. Qalu, wakamwambia Musa, basi kama unataka tuchinje ng'ombe, ud'u lana rabbak, ud'u lana rabbak, tuitie huyo Mola wako, yani omba kama Mola wako. Na walikuwa napenda sana kumwambia hivyo, sababu Mungu wako wewe anapenda kukujibu. Hakusema ud'u lana rabbana, ud'u lana rabbak, Mungu wako, kama kwamba wao hawamo. Kama mwambie huyu Mungu wako atubainishie ng'ombe aina gani tuchinje, mkubwa au mdogo. Ikaja jawabu, qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikr. Akasema Mwenyezi Mungu anakuambieni ng'ombe anatakiwa achinjwe ni yule ambaye la faridun, si mzee. Farid ni ng'ombe yule ambaye tayari hazai tena,
musinna, shakuwa tena mzee. Wala bikr, wala si mdogo. Mdogo ni yule ambaye bikri, ambaye hata hajaanza nini aiona. Kwa hiyo asiwe mzee wala asiwe mdogo, awe kati na kati. Sasa hapo wakaambia fafaalu ma tu'marun, fanyeni mlichoamrishwa. Hapo tayari inaonekana wazi, tayari hapo washaanza kupewa onyo. La faridun wala bikrun awanun baina dhalik, yani kati ya hapo. Awan ni mnyama yote anapokuwa kati ya utu uzima na udogo. Awan hayuko katika hili wala hayuko katika hili. Awan kati na kati, baina dhalika, baina hilo. Fafaalu, fanyeni ma tu'maruna, mliloamrishwa. Qalu, wakasema la ud'u lana rabbak, tuitie tena Mola wako, muombe, mwambie yubayyin lana ma launuha, atueleze rangi yake. Je, nataka tujue rangi yake, mweupe, mwekundu, mweusi, vipi? Tutaki kujua. Qala, Musa akasema innahu yaqulu, hakika huyo Mwenyezi Mungu anasema innaha baqaratun safra, mchinjeni ng'ombe rangi manjano, tena sio manjano tu, faqi'u launuha, iliyoiva rangi yake, tasurru an-nadhirin, tena inawafurahisha wenye kumtizama ng'ombe huyo. Yani faqi'u, iliyoiva, musharrabun bihumra, manjano iliyochanganyikana na wekundu. Qalu, wakasema tena ud'u lana rabbaka, muombe Mola wako, yubayyin lana ma hiya innal baqara tashabaha alaina, atubainishie ni ng'ombe aina gani huyo, anakaa zizini, hakai, analima, halimi, ananyosha maji mimea, hanyoshelezi, anavuta maji kisimani, havuta. Tunataka tujue ma hiya innal baqara, hakika ng'ombe uliotaja tashabaha alaina, ametuchanganya. Maana kwa wamefanana, wapo wengi kama hao uliowataja. Tashabaha, wapo wengi wamefanana. Wa inna, na sisi insha Allah, Mungu akipenda, la muhtadun, tutaongokea, yani tutafika katika mradi huo, tutalifikia hilo lililokusudiwa. Ndo maana hapo waliposema insha Allah, kidogo mambo yao Mungu akawajalia ka mazuri, lakini wasingesema hivyo, wangetafuta, wangekwenda, wasipate. Na hapa kuna mafunzo makubwa tunapewa. Katika hadithi sahihi Bwana Mtume anasema Mwenyezi Mungu anakukatazeni an kathratu suali, maswali mingi, wa qilin wa qal, na maneno yale qila wa qal, wa idha'atul mal. Kuna mambo matatu sisi katika dini tunakatazwa sana, lakini ndo mambo ambayo tunayapenda kweli kweli. Mambo matatu. La kwanza anasema kathratu suali, wingi wa maswali mengi, haipendezi. Mpaka Qur'ani ikasema ya ayyuhalladhina amanu la tasalu an ashya'a in tubda lakum tasukum, msiulize maswali ambayo ikidhihirika majibu yake yatakuumizeni nyewe wenyewe, utakuwa mmejichongea. Bora hata singeuliza swala hili, bora hata ningeacha hivi. Sasa leo watu hutafuta hasa maswali, wakacreate, je ikiwa hivi, kitokea hivi. Mara nyingine mimi napata maswali wanakuja, maana sijui fulani alioa, alikuwa Ulaya, alipokuja sijui akamkuta mwanamke akamtongoza, baada ya kumtongoza akamchukua akalala naye, kumbe akishtukizia ndo yule mkewe aliolewa kwa wakala. Unataka kujua nini? Hayo maswali ya kuunda hayo, wewe unatafuta nini jamani? Na hizi simu, matatizo, kila mtu anatafuta simu, mama balaa na maswali na message zisizokuwa na maana. Haya yote yanatokea katika ulimwengu wa leo. Yote hii ni kukosa kazi. Kama mtu anashughulika na mambo ya darasa kama hizi, na mambo ya muhimu anafanya, asingekaa mtu anafikiria mambo ya niunde leo message gani watu wapate kucheka, mara nyingine wanawatukana watu katika message hizo. Kwa hakika ni kitu ambacho hakipendezi abadan. Kuna mambo muhimu mtu anatakiwa ajishughulishe nayo. Dunia hii, akhira hii iko karibu na sisi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema anasema wa inna insha Allahu la muhtadun. Hayo mambo matatu tuliyokatazwa: kathratu suali, maswali mengi, waqila waqala, na mambo ya nimesikia hivi, nimesikia vile. Qila waqala ni zile habari za
Umetokea hili, nimesikia hivi, kuna hili leo, kesho hila kumesemwa, wakala kasema fulani, vitu kama hivi. Na idha'atul mal, kupoteza hela bure, starehe zisizokuwa na mpango, mambo mtu anaeka kama sherehe ambazo hazina maana, anapoteza hela tu bure. Haya yote yamekatazwa katika dini. Wa inna insha Allah la muhtadun, na sisi Mwenyezi Mungu akipenda tutafikia makusudio. Qala innahu yaqulu, akasema Mwenyezi Mungu anasema, innaha baqaratun, huyo ni ng'ombe, la dhalulun, ambaye hajadhalilishwa, tuthiru al-ardh, kwa kuchimbua, kwa kulima ardhi, wala tasqil hartha, wala hanyeshelezi shamba, mimea na mazao, musallama, tena awe usalama, hana aibu yoyote, la shiyata fiha, tena rangi yake isiwe na mchanganyiko na rangi yoyote nyingine, hana madoa, ndo la shiyata fiha, asiwe na mchanganyiko na rangi yoyote nyingine. Hii yote ni kutokana na ule ukaidi wao. Binadamu hatakiwi kuwa mkaidi hivyo. Lakini kuna baadhi ya watu akiambiwa huyu mkaidi ndio anaona kama ni sifa. Nasema mtujui nyie, ndio sisi basi. Haipendezi. Wacha mambo ya ukaidi, wacha mambo ambayo hayakuletei manufaa, watu wanakutaja kwa ubaya, wanakusema kwa vibaya. Hizi sio sifa nzuri. Musallamatu la shiyata fiha, qalu, wakasema al'ana ji'ta bilhaq, sasa hivi umeleta maneno, yani umesema haki. Ji'ta bilhaq, umekuja na haki. Fadhabahuha, wakamchinja, wama kadu, wala hawakukaribia yafaluna, kulifanya hilo, ila baada ya kuona maswali yao yamekwisha ndo wamefanya hilo. Maana ingekuwa pia yamo mengine wangesema. Wameshauliza ng'ombe gani? Wameambiwa si mzee wala si mtoto. Wameuliza rangi yake? Wameshaambiwa rangi yake ni manjano. Wamesema anashughulika hashughuliki? Wameambiwa huyu. Ingekuwa kuna lengine pia wangesema, lakini walipotafuta maswali kuna yamekwisha, fadhabahuha, ndo wakatafuta. Kupata mwenyewe walimpata kwa mtoto yatima ambaye mwenyewe alipoulizwa sema mimi siuzi. Alipobembelezwa akasema thamani yake ijazeni ngozi yake dhahabu. Wakamchinja, fadhabahuha wama kadu yaf'al. Sasa hapo ndo kisa kinaanza, wa idh qataltum nafsan, kumbukeni mlipoua nafsi, fadaratum fiha, mkasingiziana, mkarushiana, dafa'tum, kila mmoja sasa si mimi ni wewe. Vipi kisa hichi kilitokea? Bwana mmoja alikuwa tajiri, ana mali nyingi. Sasa kulikuwa na mrithi wake mmoja tu, mwana wa nduguye, na huyu bwana akaona huyu mzee anachelewa kufa, anachelewa kuchukua hela zile, akaona mtafutie njia ya shortcut ya muue mapema. Akamuua, alafu akambeba akamtupa mtaa wa jirani mbele ya mlango wao. Alipoamka yeye ndo wa mwanzo kwenda kudai fidia. Mmeua mtu wangu, sikubali, lazima mnilipe. Kwa hiyo apate fidia, na huko alafu atarithi mali zile yote. Tamaa. Basi watu walipoona wanazozana, mzozo umekuwa mkubwa, wakasema kwa nini mnazozana na yupo Nabii Musa? Twende tukamuulizeni. Si yeye anasema naenda kwa Mungu, anaambiwa kila siku muulizeni nani aliyeua. Wakaenda wakamuuliza Musa, kabachinjeni ng'ombe. Ndio ukaja ushindani huo. Kwa hiyo kisa kinaanzia hapa, wa idh qataltum nafsan, kumbuka mlivoua mtu. Kana kwamba ni wote, lakini ndio wanachanganywa kama misemo ya Kiswahili, akioza mmoja wanachanganywa wote, kwa sababu mmoja wao tu ndio amefanya kosa. Lakini hii ni moja katika ufundi pia wa kuzungumza. Wa idh qataltum nafsan, sio wote wale waliua mmoja tu, lakini ndio nyinyi katika nyie Bani Israili. Fadara'tum fiha, mkasingiziana, mkanyoshiana vidole, mkasukumiana, kila mmoja jambo hilo kalifanya mwenzake. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, mukhrijun, ni mwenye kutoa, ma kuntum taktumuna, yale mlioyaficha. Alikuwa kuna fichwa nini? Yupo mtu pale anaficha, yeye ndo aloua, lakini amelificha, lakini Mungu atalitoa. Kwa Mungu hakuna siri. Wallahu mukhrijun ma kuntum taktumun. Faqulna, tukawaambia hao Bani Israili baada ya kumchinja. Taban haikuja katika fikra zao huyu Musa vipi maiti
alafu tutamjua kauawa na nani? Kwa ng'ombe maiti pia. Ng'ombe mwenyewe anachinjwa, sio kwamba leteni ng'ombe tu alokuwa haya, ng'ombe maiti na mtu maiti. Sasa maiti kwa maiti litaleta taswira gani? Bado wanajiuliza. Faqulna dhribuhu bi ba'dha. Sasa tushamchinja yeye, tufanyeje? Sema chukueni sehemu ya nyama mpigeni maiti. Ikachukuliwa, wanasema ulama wa tafsir, nyama katika paja la ng'ombe au ulimi wake au sehemu yoyote ya nyama, ikachukuliwa akapigwa maiti. Maiti alipopigwa akanyanyuka, damu bado zinamchuruzika za kuuawa, akasimama vizuri, akaulizwa man alladhi qatalak, ni nani aliyekuua? Akasema hadha huwa alladhi qatalani, huyu hapa. Akanyosha yule alomuua mwana wa nduguye, huyu hapa ndo aloniua. Baada ya dhalik faada mayitan, akarudi katika hali yake ya kifo. Kadhalik, hivyo Mwenyezi Mungu anamwambia yuhyi al-mauta kadhalika yuhyi Allahu al-mauta. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anavowatoa hai wafu, anavowahuisha wafu, anavowarudishia uhai watu watakaokuwa wamekufa. Kwa hiyo hesabu za Mungu kukupa uhai baada ya kifo ni simple mathematics, sio kitu kikubwa. Akitaka wale wote walolala Mwanakwerekwe pale waamke sasa hivi, wanaamka. Na wakiamka sisi tukafa sisi tu tulokuwa hai, hatutoweza vishindo hivyo. Wanakuja mnanikumbuka sasa nisalia hapa Masjid Nur Muhammad, nimerudi sasa, si utakufa. Mambo mengine Mungu ana huruma. Miujiza mengine ingekuwa tunaonyeshwa sisi tungekufa kabla ya wakati. Mabomu tu yanaripuka huko, sisi huku tunabasuka macho na masikio, hatuoni tena. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya mambo kwa hikma yake. Kadhalik, hivyo yuhyi Allahu al-mauta, anahuisha Mwenyezi Mungu mauta. Mauta ni jamu ya mayit, wafu. Wayurikum, na kuonyesheni ayati, aya zenu, la'allakum ta'qilun, pengine nyinyi mtatia akili. Thumma qasat qulubukum, kisha nyoyo zenu zikasusua zikawa ngumu, bani Israili. Min ba'di dhalika, baada fahiya kalhijara, zikawa kama mfano wa mawe. Kwa nini nyoyo hako hazikufananishwa na chuma, zimefananishwa na mawe? Kwa sababu hata chuma unaweza ukakichukua ukakilainisha kikayayuka kwa moto, sio jiwe. Kwa hiyo ni zaidi ya chuma. Fahiya kalhijara, bali sio zaidi ya chuma, wala sio zaidi ya mawe tu, ni zaidi, ni kuliko mawe. Yani hawa watu Mungu amewatoa katika ubinadamu, ukaona hawafai kwa binadamu, wakabadilishwa wakawa kima, nyani. Wametoka katika unyani wakapelekwa katika hayawani, katika uhayawani wa nyani wakapelekwa katika jamadi, mawe. Yani binadamu huporomoka kutoka katika utu wake kutokamana na matendo yake. Hizo ndo njia ambazo wanatuonyesha Mwenyezi Mungu. Si kule amesema imewalani, faqulna lahum kunu qiradatan khasi'in, walikuwa binadamu wakawa wanyama. Sasa leo wametoka katika unyama, Mungu anawafananisha na mawe. Tena amewatoa pia katika mawe, hala hawafai kufananishwa na mawe. Au ashaddu qaswa, zilikuwa ngumu hata zaidi ya mawe. Inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, kwa sababu hayo mawe tunawafananisha nayo upasuka yakatoka maji, watu wakapata manufaa. Wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu al-ma, pia miongoni mwa hayo mawe yapo yaliochanika yakapasua yakatoka maji, watu wakapata manufaa. Wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah, na hayapo miongoni mwa hayo mawe yanayodondoka kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Utaona volkano, mambo mengine yote ni tetemeko, yote ni kwa sababu ya khashia ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mengine. Kwa hiyo hata tukisema wanafanana na mawe, bado mawe yatakuwa bora kuliko wao. Mawe yanamwogopa Mwenyezi Mungu. Wama Allahu bighafilin, na Mwenyezi Mungu hajaghafilika amma ta'malun, kwa yale mnayoyafanya, anayarekodi. Wallahu a'lam. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa watu wanaosikia na kufuata.
inshallah kesho tunaondokea afatatmauna an yu'minu lakum. Hao ndio watu ambao nyinyi mnatamaa wataamini baada ya kusimuliwa habari za Allah. Ni ufundi wa kuzungumza, maana ukijujuu tu unamuona kama ni mwenzako, lakini ukihadithiwa ndio utapata ile full picture yake. Inshallah Mwenyezi Mungu atukutanishe kesho.